kesho kufinish kumalo. Kesho unafinish kumalo. Mama Gaudi, will you be there? Kesho lazima. Yeah, it's gonna be a peaceful protest. Yes. Nakuanga 50,000. Itabidi bebia maanza kupa material eso sasa. Ndio nikomba zile za 350 kama sita tuenda suti. Kai. 50,000. Kayole ndirendi anga 5 months. Sawa, wewe kwaje? Kunele na goma mpaka handi. $50,000 suit. Alafu zaidi mnamwage na wana mangozi ya Kigomba. Oh my god. Sai before work the do wangu lazima ukoe umepiga nusu. Niti. Mbaya. Eh, unanukia vizuri. I taste exactly how. Sasa you got load back and add it. Eh, leo nakuja na chai juu niko na chai moto moto. Yes. Yes. Hai, umetumia nini? Nakutumia baby kwanza tunaanza na Vera Sidika. Sikupenda vile alikuwa anageuza serikali. Baby, ukaniruka mbele ya umati. Mimi sikuruka, wewe ndio uliruka ulisema ulikuja rapudo. Nili sendiwa backstage. Na wewe umetokelezea wapi hiyo siku? Nilifika hivi chaji leo akaniambia bwana hapa ako kwa nyashi na nyashi. Hata ziweka bag chini. Hata siku nimeweka bag chini. Nikakuja hivi. Nikapata ndio ambarei anataka nikuonesha matters affecting society. Lazimiwa pale kale. Nikarudisha. Lazimiwa pale. Zima mziki naimba hapa. Onyesha ni kale ni kama ajui. Na unaenda huko kufanya nini? Yaje bro. Msaidie na mango juice eh. Hey, leta baby mango juice. Hata mimi leo nakunywa mango juice. Ile yenye ame blend. Unaendaje huku? Eh? What's happening there? Si kuna baridi saa hii. Okay. Eh, so nikaona nikivaa white chini pia ni balance. Sasa nikaona nifunike. Na hii ni vile gani? Zapenda nikimati. Unajua kesho tuko kwa street eh? Yes baby, kesho we are there. Kesho tuko na wewe. Mm. Moja kwa moja. Tuna reject. I reject. We. We reject. Sai part zimesha. Hakuna ya mia baby. Nini? Sanda ritawe. Sai hakuna ya mia. Alafu president ya nataka kidefend. Anapandisha pampas na pads. Yeah. Awezi hapa ipande ingine. Yeah. Eh, kesho we are there. We are there. Sisi tunaanzia parliament. Yeah. Tuipe farasi moja pia itatusaidia na safari yetu ya maisha. Kesho kutawaka. Kutawaka. Kesho. Asubuhi na mapema. That finance bill, no. Tuko hapo pale. We don't want no amendments. Yeah. We are rejecting it as is. Yes. We don't want any part of it. Yes. So Gen Z's wame come through. We Gen Z's. Yes, baby. Tuko hapo kwanza leo na kana tuchambe kwanza maembe yenye wasema yes. Alpha. Alpha ni? Sasa chini ya Gen Z. Kuna millennials, okay, kuna lost. Millennial ni nini? Kuna the lost generation. So yes. As we wait. Oh. Alafu kuna what millennials. Kwanza mimi akinakwambia mpaka kuna kazini yangu alisema do sipa apisha president atamwapisha na noti ya CRA. Na ameniomba 200. Na ameniomba 200 jana. Haya, Corey. Si mnaweza chat kwa WhatsApp group. Si ndio? Si iko sawa. Tutaweka doni nyinyi.
Kesho tunaenda maandamano. Polisi pia wamefungua nini yake? Mwanza maandamano leo. Baby usivaa hivi kesho, vaa ile apron. Ah, apron gani? Kesho nakuja na vest. Yeah, ukivaa hivi tunaweza fikiria. Waone na muscles. Kesho nakuja six pack nini? Ah, lakini uvaa ile ya kufunika maso. Kuja tuna vest vizuri, lakini usivaa tena ya ku. Unajua naweza kupoteza hata tukiwa kwa maandamano. Eh, naweza poteza hii ndoa. Lakini wewe zitiaga sitakubeba. Tapaka nini Colgate kwa macho? Oh, hiyo dosiri. Eh, hey, Colgate kwa macho alafu na maji. Unapaka Colgate? Hapa hivi juu Colgate. Si unajua dawa ya sumu ni sumu. Tiaga sengi kwa through inaingia through the nose. Si tunapaka hapo Colgate, tunapaka hapa kwa macho, tunapaka hivi. Eh. Yes, so unajua tiaga si serikali sasa hivi amesota aina pilipili mingi, ni maji kwa wingi. Tushajua. Sawa. Yes, baby. Kesho. Kufinish kumalo. Kesho unafinish kumalo. Mama Kauni, will you be there? Kesho lazima. Yeah, it's gonna be a peaceful protest. Yes. The police, we are telling you, the tear gas is unnecessary. Yes. Because we don't even have an issue with you guys. Well, hey. Yes. As we have an issue with the finance bill, which is also affecting you guys. Yes. So to me, tu akili na pia juu kutupayo tear gas. Your daughter might be amongst us. Your son might be amongst us. Gen Z squeezy. Unajua fikiria yako Kirinyaga kumbe yako hapa. Yes. E, hata demi yako anaweza kuwa hapo ndani. Hata saidi chiki yako anaweza kuwa hapo ndani. Yeah, yeah, yeah. So let there be peace. We are going to protest. We are not going to provoke. Yes. It's going to be a peaceful protest. Mm. We want the finance bill rejected and dismissed. Na ikue shredded. Yes. We start again from zero. And all those MPs who have betrayed us. Exactly. Tumaona. Mbi wetu sijakujua kama ulisema yes ama no. Yes. Ju next round ramu hata yari to deal na kina sisi huko kwa village. 2027. Yes. We are cleaning out that house. Tumamaki, tumweka hivi. Tumamaki hivi. Watu walivotia mkapatia hati 2 million. Kune mpia alisema yes na ame unite Kenya. Hey, dadu ulisema kitawaramba. Ame unite Kenya na hako tu. Unasema yes na hata huko ujui kusema yes. Tunadeal na wewe. Yes baby, ali unite Kenya. Wempi mfulani sijua anakura ama wazi. Aya. Yes. Mambo ni kama. Mambo ya maanza kuwaka. Tunawanika. Live. I myself I can be a good women rep in Nairobi. Pia mkicheza mina chukua kiti. Alisika nini meza isa rekani. Mwenda. Yes. Hata ni kudunge nchi. Aya. Niko na yungu yetu kwani. Oh, aya. Zaya yungu yetu. Hili levaka alambili. Si chen tu changamuke. Tu. Mambo ni kwa. Tu kwanza njungu. Kata chen.